Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Spimbaz kwa mitandao ya kijamii inajulikana kama Silva Kilo. Ukiangalia niko eneo la JOGOO ROAD. Na ukiangalia pale nyuma yangu kuna vile barabara magari zina divert haziruhusiwi maybe kupita hapa. Kumekuwa hali ya kumekuwa na protest kidogo, kuna kwa na wanaazimio ambao wamekuwa kwenye JOGOO ROAD wakiweza kujaribu kuweka maandamano au kuanzisha maandamano. Vile vile maskari ofisa wamekuwa hapa kudeal na wao. Na sisi kama Spimbaz tuko live JOGOO ROAD kukuletea update tujue mambo inaendelea vipi. Vile vile maskari wameweza kuwa Wachili ya machili ya tiagas kidogo watu wakaenda manjia mbili tatu na natumai tutapata fursa kuweza kuongea na wanaazimio vile vile pia kupata fursa kuongea na afisa wa polisi tujue mambo iko vipi lakini kwa niaba yote wanajaribu kuweka mambo iko sawa watu waendelee biashara zao ukiangalia barabara ile imefungwa sasa kuguliwa na watu waendelee na shughuli zao kuna wale ambao wanaenda kazi kuna wale ambao wanarudi manyumbani vile vile si kama wana Spimbaz tuko hapa kukuletea update itakuwaje kutakuwa na peaceful protest ama itakuwa la vile vile pale kwenye mtandao jana tuliweza kuona kuwa kiongozi wa serikali polisi aliweza kusema hairuhusiwi na ukiangalia hapa kuna gari ya polisi ya Makongeni ambayo inaweza kutoka na kuelekea inafikwa inafuatilia maybe shughuli moja mbili tatu na sisi kama na Spimbaz pia tutakujua mnaenda wapi vile vile ekipu kuitazama Spimbaz tukiwa JOGOO ROAD tutakuletea real time updates thank you nilizania utapana ufuate hiyo gari ungezungusha tu hivi eh hey, sawa tu lakini haina shida takata
Yo, mambo vipi, ukiangalia tuko eneo la JOGOO ROAD na kama dalili ya maandamano inaanza kuanza. Ukiangalia magari zinaanza kuhepa barabara na kupita njia tofauti. Ukiangalia magari mengi zinapita wrong side. Vile vile ukiangalia magari zinazotoka JOGOO ROAD zinapita kwa mwisho. Pale mbele naambiwa kwamba kuna watu ambao wazaweza kuwa fika already. Experience baba yao. Alisema siku 100 tuko na unga. Iko wapi? In the next 100 days. In 6 months time, at 20, all those lives, Kenyans are bitter. One better life. All right, shukran sana. Wewe ni mmoja ambao wanaumia wa Kenya ambao wanateseka. So, tuzunge mbele. Ni kitu gani ambayo inaendelea? Na tuweze kuleta wewe habari kama mtazamaji wetu wa mbali. Experience baba yao. All right. All right. Kile tuko JOGOO ROAD na Wakenya wamejitokeza kwa wingi. Kuna wale ambao wamekuja kuangalia nini inaendelea. Vile vile kuna wale ambao waweza kutoa maoni yao. Naomba nikujulishe kwamba magari yanaweza kupiga wrong side kwa sasa kuelekea town, sababu barabara ya City Stadium imeweza kufungwa. So wacha nikaribie pale mbele niweze kuelekea kusubiri nini inaendelea. Shukuru sana kutazama SP Mbas, tuko live JOGOO ROAD. Kwa majina ya mtandao pale ni Silver Kido, na tuko hapa kuelezea live update, tujue nini inaendelea. Mambo mko poa? Wazi. Sawa. Alright. Ilikuwa ni peaceful protest, so imani vitu zitakuwa ni sawa. So wacha niweze ku kaza mwendo kidogo. Wanaanza na mimi bwana. Sawa. Hii unga bwana. Eh? Hii ni kitu gani? Ukiangalia maafisa wameweza ku watawanisha wale ambao wanafanya maandamano, na tunaweza kuona kuna tear gas ambayo imetupwa. So vile vile watu tuweze kuongea na wananchi ambao wanataka kuongeleshwa na kupatia maoni yao, tujue ni ipi. So sisi kama SP Mbas tutakuletea habari. Right. Go ahead.
Buzz.